welcome back to Life Lab TV show and we are your host Lea hapa. Hapa hivi host pia Jose ama Jose influencer. Wewe unanitambua. So leo tunataka kuongelea topic like at what age ndo mzazi anafaa kukuachilia uende kuhustle, ujitafutie kitu cha kusupport. Mimi naonelea like inaweza kuwa tuseme kwa jenda ya wanaume pekee ndio nasema. Ukiwa kitu kama 10 years. Hata kama uko shule. Ndio kuna ile unasema hadi nianze kupanda tambo. Unajua unajua kulima. Sikani yule mzee kuna wale mabonta hata wishi kati. Kitu tunaangalia wengine na kapi wisha. So unaenda hata kwa shamba. Unalima unapanda hata mboga zako. Lakini mzazi akae kusupport kama unafanya kitu fulani. Kama unalima, nakwambia lima kitu fulani hivi, panda mboga zako. Wao wanajua wanafanya. So hivyo unasema unataka kuachilia watu 10 years. Hata kama si 10 years like yani kuendelea hapo, tuendelee kukuza pole pole. At least ukifika hata 18 years, ndio mtu mzima unajua ile kitu unaonekana na umeiva. Lakini kwa mademu wa like unaona mzazi anafaa msupport hadi hata 30 years. Anzie kuanzia tuseme 18 up to 30 years. Sasa nakazuka 30 years sasa ndio wakati yani wale akisupport mpaka sema ukiwa hata kwa. Hapana, si like anakusupport hadi ile time utafika umemaliza tuseme kama ni career yako ulishakaa stable na earn pesa. Sasa ukishafika 18 na kuachilia nataka uende utasurvive aje. Wewe hiyo ndio nadhani pia hizo wanao kwa hivi. Na kisa nikimbia kwa hiyo hapo tuseme 30 years. Watu tuseme ndio kuna wengine wanaelewa tu hata na 20 years. Sasa umeolewa kwa 20 years. Unazobali bila kusupport hata ukiwa kwako. Sasa utakataa si ni mzazi wako? Hapana, sasa umeolewa kwako. Sasa basi kwambie kwani tuseme kwani ni maskini. Second ni maskini. Lakini second ni maskini. Like the civil zimefanya umesema hata tu niolewe saa hii. Hii ndio sasa na hivi ndio unazobali. Sasa wale tu hata na 19 years. Sasa mlikuwa mnalia shule tu hata ni 19. Anza mwaka mmoja sana hata campus. Sema hata tu niolewe. Because of hapo kwetu hata ni kana unaweza kubali mzazi kusupport ama useme umeolewa mahali pazuri. Sasa sitarudi kubadilika na support kama mzazi. Lakini baada ya kusupport huwezi kataa. Huwezi kataa juu hata kuna watu wengine wanaolewa wanasema anaenda kwako lakini bali anakuja hata unapata kama umeoa hata bibi ama umeolewa unaenda kwako bado ukikosa kunaambia mzazi yani imenikosa nisaidie sasa. Lakini sika ndio tutazungumzana akusupport kabisa lakini na wewe si skale kama unataka kufanya vitu zako kwako lakini unataka mzazi. Mimi naona hadi mzazi anafaa kusupport for lifetime. So ni mtoto wake mbona ukifika hata certain age ndio ache kusupport. Unajua kuna ile support, kuna support kabisa la unajua wacha niashumu kitu tunaangalia ni ile aje kale ka support kadogo hata unasema hapa mali imefikia tu niombe mama ama mzazi ama babangu fulani. Lakini sikia ni ile uko sema uko 4 years bado sasa yako na watemea tena wako. Sasa itabidi wameanza kukutegemea wewe. Of course watakutegemea lakini bado watakusupport. Kusupport nao si mbaya. Lakini sikia ni ile ya sana. Ile unakaa unasema mimi hakuna kitu ninajiweza. Mimi nategemea mamangu ama tuna mzazi wangu. Lakini kale kadogo ile support ndogo tu maji. At 18 years naona mzazi anafaa kukuachilia, si kukuachilia kabisa. Like anafaa kupatia space pia wewe ndio uanze kujifunza venye unaweza kufanya pesa. Sasa hii mjadala wanawake wanasema sasa sisi kama wanaume maboy kama wanaume. Unajua boy akifika hata 15 years anasema hadi saa hii hata angu anafaa kununuliwa na anasifai kununuliwa na mzazi. Hapa ni kununulia nguo yangu. Hili inafanya wanaume wengi wanateseka huku. Kwani inafanga age unasema sitegemea mzazi, bado ni mzazi wako. Unajua unaweza mtegemea lakini si kivile. Sasa mzazi anakufundisha. Anasema useme ulikuwa unasoma, anakufundisha na kukupa school fees. Unajua unafika shule unajua venye unaishi. Sasa unaona? Ina vitu vingine asiweze. As long as kuna mkono wewe si kiwete. Anasema aje wacha nitafuta kaka fulani hata ka contract pia mimi nipige kazi. Ataki nipate ile ya nguo. Utatafuta hiyo kazi lakini si kila siku vitu zitakuwa zinaenda vizuri. Kuna time nyingine hata hiyo kazi itafail. Ama utapata pesa vizuri. Sasa utashinda kuambia mzazi nimeshindwa ni support. Hapa unajua mzazi mwenyewe anaweza anasema aje si ataona aje unajua wanaume hawapendi kushare. Of course wewe hawapendi kushare lakini ndio mtu anaona aje mtoto wangu penye anaenda kazi fulani anajiuliza kitu yake sasa unaona aone kitu fulani umekaa tu hapo nje hawezi kuna kitu mmemside ama mwambie kuna kitu fulani nadai mimi nayo naongea kama anajua naenda kazi nafanyanga alafu nahitaji kitu fulani mimi nitamwambia kuna kitu fulani nimekosa hata wewe unaona inakuanga na siku leo
Si unisaidie pesa yako at least nifanyie kitu fulani. Sasa huyo ni wewe, lakini most men hawapendi kushare. Sasa mimi naweza kuambia wanapenda kuumia tu. Sasa huyo ni nini? Mimi kitu naweza kuambia wanaangalia show ni ile aje. Usipende kuumia, kitu unajiwekea sasa utaki kuambia mzazi kitu ni baba ama kitu unafanya kitu fulani. Sasa kwa ile yani social sema na mzazi aje wakati niko nayo accept niko nayo. Wakati unajua una. Ndio like kusema hapa kama sina wacha nifanye. Kama niko nayo wacha fanye. Ndio mnaelewana wazazi. Lakini kama ile mzazi ile unakuwa pia wewe. Kuna wazazi wengine wa babu hivi. Sasa anasema ndio kama nifika 10 years. Kama 15 hapo kanda hii. Hakuna haja ya kumtumia. Lakini hiyo ni kusema tu, lakini hakuna venye mzazi atakuachilia hivyo kabisa. Kuna wazazi wengine ambao ndio mtu anaweza kuachilia by the way. Ama kuna mtoto kwa familia, kwa mtoto ndio unaweza kosa. Unasema unafanyia mzazi kile mwingine mbaya sana. Mzazi anakuachilia na kwambia mtoto anisumbua tena afanye hata vitu zake sasa. Lakini at the back of their minds anajua ni mtoto wake, but pia yeye anashinda vile anakuja kukuuliza ana shida gani ni kusupport. Sasa unaona yeye. Sasa hadi kama umefanyia mzazi nini ukienda kumuuliza hizi kataa. Sasa hawezi kataa. Sidhani kama anaweza kataa. Hapo na hawezi kataa. Hata mimi nikaa mzazi wangu hata kama amenikosea. Unajua mtoto anaweza kuwa amekosa. Labda ikae ndani useme mimi sitaki mambo ya huyu mtoto. Sema mtu like amenikosea vibaya sana. Hadi hata kumuona. Lakini mtu amguze ama mimi sasa mzazi wangu sasa mimi. Yeye tunaweza kukosana na mzazi sahihi. Asema hata sasa tunaomba. Mtu aniguze hata akiwa hapo hivyo sana. Lakini atauma aseme mbona kwa sababu kwa ikitoka ile gift utafiti ya mtoto wako. Lakini kitu inaweza advise kwa sababu ile aje. Kama mtoto ameamua tu kuhustle kufika step fulani ama kuna kitu fulani. Sasa msupport tu afanye hivi. Ndio kuna wengine wakata na talent. Mtu anafanya kitu fulani, anasema kama ni talent fulani, sema kama ni kuimba. Ndio mtoto anaangalia kama mama yake. Hata mama mimi naimba. Sasa nataka nisupportiwe nione vile nitaendelea. Mzazi akae mzuri, lakini sikeni wazazi baba anakuambia sasa hizo mambo vimbe chukua mahali like anamfanya anakufa moyo. By the way, wazazi wengine wanafikirianga kusupport na kwanga tu pesa. Inaweza kuwa na msupport ako na talanta fulani, maybe ni kudance, ni kuact. Pia ukimsupport tu unampatia ile moyo. Unampea moyo, si ndio? Anaendelea kufanya kitu moja. Lakini sikeni ile wazazi wengine hata wewe unaangalia hicho. Unasema wewe ni mzazi uko hapa alafu na mimi mtoto wako mara wewe anakuambia ninataka kwenda kuact ama kufanya kitu fulani. Anambia hapana, kitu hizi kusaidia watu. Of course kuna zingine ambayo. Kuna zingine. Lakini unajua kabla ya kuambia kitu muulize kitu inakusaidia aje. Umeifanya aje? Unaiona aje? Muelewane mind. Alafu kumsupport unajua aje kitu iko sawa? Hata kama kusupport si pesa. Mwambie tu na moyo kitu hii ni kuchukua video. Unapata tu ile mo. Ile mo. Hata hivi ni ukivi kadoka na watoto wako. Toka kwambia nitafaa kwenda mahali fulani kuact ama kufanya kitu fulani. Uwezi alao kumwambia aende. Sasa uwezi mimi personally siwezi kubali hivyo mara moja. Like lazima nitafanya background check nijue anaenda wapi. Anakukaa na kina nani? Ndio ujue venye anafanya vipi. But kama ni kumsupport nitamsupport. Lakini kama anafanya kitu legit, unajua kuna kuact aje na kitu hapo. Basi ndio hiyo. Lakini ndo namuuliza hiyo act inahusu nini? Inaenda kwa nani, mnakaa na nani? Ndio kuna watu wengine wanakaa na mabishi wabaya hata wa marafiki wabaya. Kama msemo sana anaweza hivi alama mtu aende hivi afanye aseme ama rafiki zangu wanafanya kitu fulani. Like wakamaliza kama ni kufanya kitu fulani, kama ni shukrani wanaenda wakimaliza wanapitia wapi. So kale like yani hapa ni ile unajua specific mali anaisha. Hata kipotoa unajua unaenda kumpata pesa fulani. So tunaambia watu wenye wanaangalia show bila aje. If it's possible support mtu ama mtoto wako. Unajua hata kuna watu wakubwa wanasupportiwa hata mtoto. Kuna watu wakubwa. If you need to support it, unaweza kuwa unasema kitu fulani ninataka kufanya. Share na watu. Ndio kuna watu wengine wanafanya vitu zao siri. Kama mtu anafanya anajua hata kuimba, mtu anajua hata kudance, lakini hataki kujitoa kwa watu. So huwezi kujulikana. Toka ile kitu unasema acha nifanye kitu kwa watu hata kama unajua kwa watu wanaona shida. Toka ile shida unasema acha nataka nifanye kwa watu. Naone vile inanipenda. Unapata hata watu wanaipenda wanakusupport. Hata isipokuwa ni familia. Bado mtu anaweza kusupport kwa hiyo. Yeah. Sasa venye uko hivi hata wewe venye unaona mimi kwa wanaume kitu nilikuwa nasema ni dada, it's better kama una uhustle kitu fulani, kama unajua kufanya kitu fulani, you have been unaweza hustle kufanya kitu fulani. Usichague kazi useme mimi kazi yangu nisema kama ni kununua pekee. Kazi yangu kama najua kudance dance. Try hapa na hapa ukijua hapa ni naweza lima, naweza dance side, naweza hata palilia mboga. Sasa na hivi kama hivi unakaa like hiyo. Unajua vile unafanya kazi. So mimi naweza ambia most young men wenye huko nje
usiogope ukaambia mzazi wako uko na shida fulani ya kusupport, bado ni mzazi. Na wazazi msema ati inafika certain age unaacha kusupport mtoto wako, bado ni wako. Utasema unaacha kumsupport, lakini at the back of your mind unajua unafaa kumsupport na utamsupport. Like iska ni ile ndio watu wengine wanasemanga aje kama mtu wangu amefika 18 years sasa sitaki kumsupport. Hapana, ndio mtu anaweza kata 20 years baada anataka support hiyo. Mtu ako 20 years 30 lakini anataka support hiyo. Si ile support ndio kitu kinakujanga wazazi wengi kwa mind. Ni ile aje like anaona mtoto kama anataka support ni ya pesa. Si lazima pesa. As long as unajua kitu unaweza mcomfort naye. Kwa pesa ndio zinakuwa like, lakini kuna unazipatia mtu moyo mpaka afanye kitu yani hadi wewe unasikia vizuri umepatiwa moyo. Yani you are free to do something. Unapatiwa ile moyo kufanya something. Kitu ukiwa tu free. So skale kuna sema mtu wangu anafanya kitu ama ndio amefika 18 years sio sasa kumsupport ama ni hivi. Kama ni hivi imefikia place fulani na mtu anafaa kusupport hiyo. Support. Sisi tunaongelea hao watoto sana. Pia sisi hata kama ni watoto mzazi anataka support kitu. Ndio mzazi mwingine anapata amemlemelea watoto lakini kuna kwa fulani anafaa afanye. Pia sisi wanafunzi yani pia sisi tumezaliwa tunasupport hata mzazi. Wewe si unapea unamsupport pia ni mzazi wako. Unasema like mtoto akawa kitu fulani na kusema kama umeandika uko na kazi yako. Unazambia mzazi acha tu ni kusupport. Unaona kitu inaweza kuchukua tupa like yani ni kama tu yani kumpe ile moyo. Ama kama ni ya pesa unajiweza uko tu sawa. Ambia mzazi aje pesa fulani ziko hapa ile kitu nilikuwa nataka kufanya hii ya kwa fulani. Nimkuongezea pesa fulani ongeza zako alafu kwa sababu iendelee. Na sijasema juu mzazi atakusupport no matter what, hata usijitume. Unafaa pia ujitume. Sisi tunategemea mzazi kila kitu. Yes, ni mzazi wako but huwezi mtegemea na mzazi azikwambia tu umezidi. Atakusupport tu bado ni juu, bado ni mtoto wake. So, wenye mkuku nje sijasema eti msimtegemee wazazi msiende kuhustle. Una hustle but vitu zimeenda mbaya usiogope kuuliza mzazi. Baadhi ya wazazi ndio wanajam kama kitu fulani ama kabla hujafanya kitu fulani hata wewe uko hivi leo. Sema hata kabla hujaenda kufanya kitu fulani. Sema sasa hiyo kuna kitu fulani unataka kwenda hata safari fulani. Safari tunachukua hata kama ni 2 days. Lazima ambaye mzazi alafu ndio uende. Si ndio si lazima. Sasa ndio maana tunasema kama kuna kitu fulani kama unaangalia hiyo una feel like yani kufanya hiyo kitu. Mungu anataka wewe na papa hii nikwambia hivi ataniona jioni fulani ama atanipigia kelele. Be free na wazazi. Mwambie aje kuna kitu fulani nafaa kufanya. Akwambia ni mbaya achana naye. Na hata akikwambia ni mbaya umuzisi akwambia aje kitu ubaya wake ni gani. Unajua kazi wengine hawapendi. Na kama hapendi hiyo kitu anakwambia fanya lakini anakwambia pia wewe usiambiwe na mzazi eti mzazi ana control. Hayo venye uko hivi ni mtu kwa tunaona. Kama mzazi akwambie sasa leo ni uko hivi na nataka kuanzia leo kazi yako ni hapo kwa nyumba unaosha vyombo, kazi yako ni kulima. Yaani asikupangie masaa unafanya kazi. Yaani like tumeelewana ile kulita kitu mzazi na nataka kufanya kitu fulani nitafanya aje. Yaani mshia tip. Unajua vile unafanya mambo. So watu wanaangalia show story ni hiyo event tumewaambia. Hivyo una feel like uko tayari unataka kushare kitu na mzazi, just share. Na mzazi muelewane. Usianze kufanya kitu. Hata mimi nikae mzazi vile niko hivi. Alafu niko nataka aanze kufanya vitu like hajaniambia. Inafika mahali hata mimi sasa nitamwambia nitakasika nimwambie aje. Hiyo kitu uko umeniambia. Achana nayo. Like share na mzazi kwanza. Ukianza kufanya kitu uliza mzazi. Hii inaweza kaa tu fiti nikifanya ama ni aje. Like mnashama nakwambia hiyo kama ni nzuri nakwambia endelea. Kama ni mbaya nakwambia ni mbaya lakini tufanye hivi na hivi. Fanya hivi. Like mzazi pia usiwe mtoto mmoja. Kwanza venye ukiwa vizuri unasema uko na mtoto. Nakwambia kisifanye sema ni mbaya. Sinaambia tu usifanye ile lakini fanya hivi. Like ile mind yani usimfanya asema hivi fanya kitu yote. Unamwanencourage mwambie ama unamdiscourage kwa yeye alikwambia. Lakini unamwambia nyingine unaweza fanya hivi, hivi unaweza fanya hivi. Inachukua tu kitu. Sasa watu wanyakuko nje naangalia venye isha inaenda. Respect to hustle hata mwenye kitu si lazima eti uanze kuhustle sasa ukiwa ni 18 years so umekaa mkubwa. Hapana. Kuna mtu anafika hata na 15 years baada anajisikia. Lakini mzazi pia afai kukuachilia. Sidhani kama like mimi sioni kama there is a certain need mzazi anafaa kuacha kusupport. Yaani like wewe unasema ni ile kama alikuzaa endelea hivyo mpaka mwisho. Si hivyo lakini isifika ile yenyewe unasema ati mimi nimefika age fulani mzazi azini support that. Hata vitu zinakaa ngumu umeshindwa like umeshikana mahali
huwezi hadi share na mzazi ya kusupport just because umefika hiyo age. Lakini wasiogope ile age. Hata ukifika like kama umelemewa mtandao uko na 30 years, sema tu mzazi akusupport. Si ni mzazi wako bado. Na mzazi pia usikatae kumsupport juu amefika hiyo age. Lakini unajua kuna vijana wanazoea. Sema mtu anasema si usizoee. Bwana wengine wanazeba tu anasema hadi mama ananisaidia, mtoto wangu ananisaidia hii kitu nikifanyanga hivi. Sasa nizoee. So kilemewa mama, dad. Kilemewa wazazi. Like usipo unazoea ni mara moja. Wewe moja. Ndio kuna vitu vingine nakanga unalemewa lakini una fight nazo mpaka unazikonka. Sasa wewe unaangalia show abjasema sasa usupportiwe na kujakate tu usupportiwe. Wakati vitu zimeenda aziko fit zimeenda mrama kinywa fulani. Pia wewe jaribu ni unazikaanga sasa ndio tunaangalia kwa issue. So mnaangalia show hapo ndo tulikuwa tumejipanga leo juu na hiyo story. Keep on watching hapo hivyo Brad Code Production in Live TV show. Like, comment na subscribe hapo hivyo chini. Nawapenda. Keep on watching. Bye.